watu wameendelea kumiminika katika viunga hivi kushiriki katika mijadala mbalimbali, na mapema tu leo tumeshuhudia mkusanyiko wa wadau kutoka sekta ya afya naweza kusema, ambao wao wamekusanyika kwa pamoja wakilaani matumizi ya gesi ukaa, wakilaani namna ambavyo viongozi wanashindwa kutekeleza ahadi zao. Nazungumzia viongozi wa mataifa makubwa yaliyoendelea kiuchumi, ambao wao wamekuwa wakitoa ahadi ya kusaidia mataifa maskini ili mataifa hayo yaweze kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wataalamu hawa kutoka pande mbalimbali za ulimwengu ambao wamekutana, wameshika mabango yao wakieleza ni kwa namna gani watu wanakufa. Wanaeleza kwamba wamechoka kuangalia wateja wao, kwa maana ya wagonjwa ambao wanakwenda kwenye hospitali, wagonjwa ambao wanakwenda kwenye vituo vya afya kutibiwa, wagonjwa ambao wanakwenda kwenye vituo kutafuta dawa kwa ajili ya matibabu ya afya zao kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Wamechoka kuona njaa ikiangamiza maisha ya maelfu ya watu na watoto katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Wanataka vitendo zaidi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu yamekuwa yakiathiri pakubwa sana sekta ya afya. Wao kama wahudumu wa sekta hiyo, wao kama watoa huduma wa sekta hiyo, wanaanza kuona namna gani wanaelemewa kuhusiana na janga hili la mabadiliko ya tabia nchi. Tusikie. Somebody help, our patient is dying. Verif is dying. Kama ambavyo unamuona mwanadada huyo akibonyeza tufe lenye ramani ya dunia kwa mfano wa uokozi, akitumia kitendo kile cha kuokoa mtu pale ambapo anakuwa ameshindwa kupumua. Ndivyo ambavyo dunia inakabiliwa na ongezeko la joto, dunia inashindwa kupata hewa safi, dunia inashindwa kupumua kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na sasa wanahitaji mabadiliko, wanahitaji kuona vitendo ili waweze kuwa salama, ili waweze kuwahudumia wagonjwa wao sawa sawa.